Nashukuru Mungu tena kwa maana nilikuwa nahitaji bwanangu juu akuye kwa hii kanisa. Yaani maombi yako ilikuwa baba mulete na bwana naye akuye. Akuye aokoke na yeye. Asante. Tukue munjia moyo. Hallelujah. Na jina la bwana libarikiwe. Nasikia analisha fika iko hapa. Njole kule. The praise. Ayai my Jesus. Yamagadesh. Mama mama. Unajua kama uko na upendo na mke wako lakini uko na visirani vingi akikukosea unaweza kufuata wiki mbili ya usemi. Ndio. Prophet. My father. The prophet is in this house. Oh yes. Back in my office. Yes. Oh yes. Son of Major. Mama, my mama. God. Ni ukweli kabisa nikisirika hata inga mbili tatu siongea. Si nimesema inga mbili na mimi. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi namshukuru Mungu kulala na kulamuka ni mapenzi yake Mungu. Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa maana nilikuwa na promise siku mingi juu ya ndugu yangu. Alikuwa ninitikia pesa. Sasa kuhusu hii siku yote huko nafanya mkutano, nilikuwa hapa siku ya tano mkutano. Nikaingia na dimanche tulifanyia deliverance. Nikakuchapa deliverance. Ukatuambia tutie ma telefone yulu. Yo. Tuhakishe tala. Nilipohakisha tala, nilifika nyumbani dimanche usiku, nikakutana na nitumia code mtelefoni. Ngoja ngoja. Ukakutana ni code ya Yesu tena kukamata? Kukamata pesa. Mungu nitie nguvu. Napiga makofi bana nikumbuke. Depuis nilianza kuingia kwa hii kanisa, naona Mungu ashanifanyia vitu vingi sana. Hallelujah. My God, amashukuru Yesu Kristo. Benye sikukuwa natarajia. Hallelujah. Mungu alishanifungua kila kitu. Hallelujah. Na jina la Bwana libarikiwe. Amen. Guys. Nashukuru Mungu tena kwa maana nilikuwa nahitaji bwanangu juu akuye kwa hii kanisa. Yaani maombi yako ilikuwa baba mulete na bwana naye akuye. Akuye aokoke na yeye. Asante. Tukue munjia moyo. Hallelujah. Na jina la Bwana libarikiwe. Eh? Nasikia analisha fika iko hapa. Njole kule. The praise. Ayai my Jesus. Yamagadesh. Mama mama. Alisha kuombea maombi mpaka ukakuya. Kuya kwanza ukale huko karibu juni baachie na ba. Karibu. Mungu anamfungulia bwanako pesa ili ajue kama kwenye alitembea. Prophesy my father. Uliomba Mungu amulete baba. Sasa amemuleta. Ndio, nashukuru sana. Mungu akubariki. Amen. Baba, unajisikiaje kwa hapo? Nasikia amani kabisa. Nasikia amani. Ndio. Mushikane mikono ni waombe. Unajua kama shetani aliwapiganisha sana mbaraka zenu. Ndio. Unajua kama hata mtu akikuahidi kitu akitokee. Ndio. Unajua kama hata ukitumika fasi muda mwingine wanakudhulumu. Ndio. Unajua kama ni vigumu watu kukupa vya ulitumikie. Ndio. Unajua kama shetani muda mwingine anakuchonganishaga na kukuletea maneno ya bongo. Ndio. Unajua muda mwingine shetani apendagi hata pakuwe hewa nzuri mnyumba yenu. Ndio. Unajua kama panaweza pakatokea maneno ambayo hayatokei kukitu lakini mkakuta panakuwa mikwaruzano. Ndio. Unajua kama uko na upendo na mke wako lakini uko na visirani vingi akikukosea unaweza kufuata wiki mbili ya usemi. Ndio. Prophet. My father. The prophet is in this house. Oh yes. Back in my office. Yes. Oh yes. Son of Major. Mama, my mama. God. Wewe unasema vyote ni hivyo ba? Ni ukweli kabisa nikisirika hata inga mbili tatu siongea. Si nimesema inga mbili na mimi. Ndio. Unajua kama pia hiyo roho ya visirani wakati inaingia na njoki sikrize inakuaga mingi. Ndio. Si ndio? Ni kweli. Na kuombea. Amen. Kwa uwezo wa jina la Yesu. Amen. Kuanzia leo. Ndio. Mungu awapatie bei mlikuwa mjapataga katika jina la Yesu. Amen. Mungu awafungulie milango ambayo ilikuwa haijafunguka katika jina la Yesu. Amen. Mungu awape baraka ambayo ilikuwa imechelewa katika jina la Yesu. Amen. Katika wiki tatu zilizo mbele Mungu awachekeshe katika jina Yesu Kristo. Karibu ndani ya nyumba.